Asante. Kwa majina yangu ni Robert Kamuya. Hapa ndio kwangu nyumbani. Kwa wakati huu niko na furaha kubwa kwa kuwa nimepata wageni wale ambao walinitembelea kutoka juzi na tukaja huko nyumbani. Hapa niko na mjukuu wangu Yohana Anton, ambapo alikuwa na matumaini sana ya kuja kuona kwa babu yake Robert Kamuya hapa sasa tulipo. Yohana, karibu kwa babu yako. Karibu sana. Yohana, tulijuana miaka kadhaa iliyopita na nimekuwa nikimtembelea kule njini Dar es Salaam, lakini wakati mwingine akaniambia atakuja kunitembelea huku Kibwezi. Na kwa kweli amekuja, alikuwa ameandamana na babake mzazi ambaye ni mtumishi wa Mungu, Bwana Anton Mtepa. Karibu sana babake Yohana kwa nyumba hii. Hapa ndio kwangu. Wakati mnaponiona nikija kule Tanzania Dar es Salaam, huwa natoka hapa. Na nimefurahi sana kwa kuja kujua huyu Robert huwa anatoka wapi. Ni vizuri sana kujua, kwa sababu mtu akijua kwa mwingine huwa anamuelewa zaidi. Kwa hivyo nimeshukuru sana na nimeshukuru zaidi. Na naona sasa kutoka sasa njia imefunguliwa. Wakati wowote yule mkisikia kuja Kenya, mkuje huku mashambani. Hii ni kijiji kinaitwa Mbenu, ambapo kiko karibu na kata ya Mudhingine, Zambani. Kwa hivyo ni karibu sana kila wakati. Mjisikie kila wakati mkija pande hii, mjue mmekuja nyumbani kwenu, na Yohana amekuja kwa babu yake. Kwa sababu Yohana amekuwa akinibariki kwa nyimbo zake, na kile ile sababu ambapo ilisababisha nije Dar es Salaam ni ile nyimbo zake. Kwa sababu nilizisikia na nikazipenda zaidi, ndio hata tukajuliana mpaka wakati huu. Anajua Mungu atatupa mwongozo mpaka tukae maisha mengi na tufanye mengi. Kwa hivyo mchuku wangu, mimi nakuambia karibu sana. Asante sana. Na unajua nakupenda sana. Kwa hivyo hiyo upende, tunaomba Mungu iendelee na maisha tuifanye vizuri. Sawa. Kwa hivyo yangu ni kukuambia ya kwamba ukirudi nyumbani kule Dar es Salaam, upeleke salamu za huku kwangu na salamu za Wakenya na salamu za wana Kibwezi. Asante. Kwa sababu umekuwa na watu wa Kibwezi na walikukaribisha vizuri. Kwanza nashukuru Mungu kwa yote. Nashukuru kwa kufika kwenu. Kwa majina naitwa Ruth. Hapa ndio kwetu, hapa ndio nyumbani. Nawaambia karibu sana. Asante. Na nimeshukuru sana sana kuwaona. Yohana, nilikuona kwa nyimbo zako. Baba watoto akija nyumbani za zote alikuwa anakuja kuniambia, hebu sikiliza huyo kijana vile anaimba. Nilikuwa tu nakuona. Wakati ule alikuja kwa kwenu, ndio niliona kweli. Na nikaomba Mungu siku moja tukutane. Na Mungu siku ameifanya ni leo. Tumeonana, nimeshukuru. Hata baba pia nimeshukuru. Kwa sababu kama sio wewe, Yohana angeweza. Kwa hivyo tuombe Mungu aendelee na kutuzikanisha, tuwe kitu kimoja, tuwe kama watu wa familia moja, kwa sababu sisi sote ni watu wa Mungu. Na Yohana, nakuombea sana. Mungu aendelee na kukuongezea hicho kipawa cha kuimba. Maisha yako yote yawe maisha ya kunini vizuri. Kwa sababu si ulizunguka mashule mengi, watoto wakakuona, hata wengine sasa naona mtu angekuwa akiuliza kama hii kipawa ni changu, ningezigia vizuri.
Kwa hivyo naomba Mungu aendelee na kupatia hiyo kibao. Kila kingine mkijisikia mko mahali pazuri, mkiwa hapa Kenya, na najua mtarudi. Mkirudi muende msalimiane, msalimie watu wa familia, wadogo wako wasalimie sana, na mama pia. Wende wasalimie sana, mwambie nimekusalimia sana. Anana karibu tena siku ingine. Wakati mwingine mkija huku kwangu. Tuwe tunafurahia pamoja, hata ikiwa ni siku ngapi, tawangojea. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Mungu awabariki sana. Hata baba, Mungu akubariki sana. Asante sana. Joana, nakushukuru sana. Wajua ulinipeana hii kitenge nikaletewa. Sindio miana nimeshona. Nimeona. Tuje kupikwa picha pamoja. Amen. Na nilifurahia sana. Asante. Aya, Mungu akuongezee pia. Nimeshukuru sana. Hata baba nimeshukuru sana. Kama si wewe, mambo mengine hayakufanyika. Aya, asante sana. Mungu awaongezee sana. Mubea kwa ni maito, alama toto oke ye. Ani mubea munene nundu wa ni maito. Na ni asia, ni kalao vinda ya za mwana kwa kambia andi ente salamu. Ngakuja mukaa mwana kwa ino kuna simu, akaambia kuhibi kasimu. Ngezi osu mwana andete chau ni mwa. Na ila nonye, mwana one nethe jini ni anda kwa ando aseo. Na kamwana kana kwa nethe ya kena wini. Ila kanengiwe kinengo ni ngai. O ila mwese, kinengo kivinda mono. Na kwa nethe ya ningi kena kinengo kiseo. Na ni kwa atia keka yuna hiyo medho, hindi ningi ngaleta acha. Kuko kwetu ninga acha mwana kwe ndiche ngale ni ndwae ngakone na kwandoneka ko ni mubea munene nundu kwa wa mundu lothoke awa naeni withi awi undu ucio byu nundu ani mawa ni mbalaka na mundu wa kuthokea withi awa kwatwa ni ngo ingi nundu kundu kula kutathokawa withi akute kucio indi ni nethe yi mwana kwa wene tambia yasa. Wetha nutuwete ye mwana unukuina, unukuinya mbathi, ethe ni woyo, ni mubea munene. Na andiki oka nake, ningu tuungia nyama iko mubea, pamuna anyamai. Nima kwa atanie, nundu wetha pati nkwa ataniezu, papa hitho kwa. To mwezi, nkwa atanie unike ndu kisio munu cha andu menyumba. Kwa u, ni acha naku na mayende, nuu weta, undu wewe antinena chionde, ita weba kile mutwe. Ndikezi ya mwia ya di lusu. Chonde uweza kuhithi ya ni mamana kana nya nyamai. Wita wakamuja na ningi no kuhito huwa teundu. Mamana nya kamuja ni uweza no wane no kendo. Naju, nikalibo mwadi ningi mwiko ingi tena mutu thoke. Nitu ya uwa moyomu nene. Mundu wona aeni uweza ya ne kendo keseo. Na mwandete kamwiso kuwa mbenye ona nakonyeke kanini na nyindetwe nikeze nakone aba mubea munene bio na ngai ya mwathima ala mwoka muchini kwa unye ne biko ba. Asante. Huyu ndio mamangu mzazi ambaye ameongea kwa lugha ya Kikamba. Sasa nataka niongee kwa Kiswahili vile amesema. Kwanza ameshukuru sana kwa kuwa ameona wageni kutoka mbali. Amesema kuna wakati nilikuwa nikienda na hakukuwa najua nilikuwa naenda wapi. Lakini alikuwa anauliza bibi yangu, anamwambia nimeenda Tanzania kutembelea marafiki zangu. Sasa amefurahi sana wale marafiki kuwaona wametoka Tanzania wakaja mpaka huko nyumbani. Kwa hivyo ameshukuru sana sana sana. Pia amesema amefurahi sana kwa kumuona mtoto mdogo anaitwa Yohana, ambapo alipewa jina, sasa akawa ni mchukuu wangu kumuona akiimba. Amesema ya kwamba ile kipawa chake aendelee hivyo hivyo, na Mungu ambariki na aendelee na uimbaji, kwa sababu sio wengi ambao wanakuwa na hiyo kipawa cha uimbaji. Tena amesema ni kama Mungu mkubwa ametuunganisha, kwa sababu kuna msichana pale
ni mchuku wake. Lakini alimuona akiwa mdogo sana. Na wakati tulipokutana na mtumishi wa Mungu na mchuku wangu Yohana, ndio tulipatana na tukajuana, ndio tukaonana na nikamletea mamangu ambayo ni mchuku wake. Kwa hivyo kule kukutana kumekuwa na mambo mazuri sana. Kwa hivyo mama ameshukuru sana na amesema muwe mkifikiria tu kuja Kenya, mmekaribishwa sana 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 sana, kwa sababu ameona mwanae ako na mambo mazuri ya kufanya urafiki wa mbali na kulete marafiki. Kwa hivyo amesema ni kama sasa tumekuwa kitu kimoja, tunaweza kuwa sasa marafiki wa kukaa tukisalimiana wakati kwa wakati. Na pia mama amesema hata kama hii macho yake haoni vizuri, macho haina pazia, naweza kumuingiza gari, tutembee mimi na yeye, nimulete Dar es Salaam. Amina, karibu sana. Karibu. Akuje kuona huko ni wapi. Karibu sana bibi yetu. Karibu. Kwa hivyo mama amefurahi sana. Amen. Na pia amepata mwanae. Amesema huyu ni mtoto wake. Amen. Kwa sababu mimi na yeye ni kama warika moja, hata kama niko na miaka iko juu kidogo, lakini amependa sana. Amependezwa na yeye sana. Akasema sasa atakuwa kama mtoto wake, na ni mtoto wake kabisa. Amen. Amen. Kwa hivyo mama ameshukuru sana na amesema kila wakati wote ule karibu karibu na karibu sana. Asante mama yangu. Majina naitwa Simon Mulwa. Ni mkijana mdogo, lakini ninachotaka kusema ni hivi. Mimi kupatana kwangu na huyu baba kupatana mwaka 2009, nilikuwa kijana mdogo sana. Ule wakati tulikuwa tunaishi mahali kunaitwa Kambu, mimi na wazazi wangu, lakini nipenda sana kumfuata. Sikujua kwa nini, lakini nikawa ni kama ni njia moja Mungu alikuwa anataka kunionyesha, huu baba atakuja kusaidia sana kwa maisha yako. Mimi tukakuja tukapoteleana na baba pale mwaka 2015, kakuwa tena hatuonani. Lakini baada ya kukamilisha shule ya msingi, kapatana tena na baba, akaweza kunisaidia, nikaanza masomo yangu ya shule ya pale shule ya Kisayani. Lakini cha ajabu nilichofurahia sana ni kuwa babu amenisaidia, ameniwezesha sana kufikiria mambo mengi ambayo singeyafikiria pale mwanzoni. Kwanza nilipompoteza babangu mzazi, tulikuwa na baba huko mazishini, watu wengi walihaidi vitu mingi watafanya kwa maisha yangu, lakini hawakufanya. Lakini baba aliyafanya yote. Ameniwezesha nikaenda chuo kikuu ambako nafanya mambo upelelezi, nasomea huko. Sijui hatima ya maisha yangu kwa sasa hivi, lakini nachoamini taenda mbali. Nitaja kuwa mtu wa maana. Baba, nachokuomba nipe baraka zako niende mbali. Mama, niombe niende mbali. Mimi sitawasahau. Baba alinionyesha upendo ambao hakuna mtu angenionyesha. Yeye mwenyewe ana watoto wawili. Japo wako hapa, mmoja yuko shule, mwingine anafanya kazi maeneo mengine. Pia kuna wengine wamesaidika kupitia kwa babu, wako wengi, tuko wengi. Kamuya Bazandas, tuko wengi. Wengine wamekuwa madaktari, wengine ni walimu, wengine wanafanya kazi kubwa kubwa, wengine wako nje ya nchi. Watu wenye moyo mkarimu kama wa baba ni wachache. Lakini namwombea Mungu amzidishie siku zake hapa duniani, aweze kuona mafanikio yetu. Itakuwa ni furaha yangu na atakuwa nimempea kipaumbele yeye na mamangu mzazi aliyenizaa, na pia mama, kwa sababu ni watu wamenisaidia sana naenda mbali. Baba Yohana, nataka kuwakaribisha Kenya. Cha Mungu pia kukumbusha kwamba patana kwako na babu hujapotea, utaenda mbali, huu ndo mwanzo, utaenda mbali. Kama wale vijana tuko pale Kamuya Bazandas, wengi wameenda mbali, kuna wengine wako mpaka Ulaya, daktari.
pia utaenda mbali. Utaenda mbali. Utafanikiwa sana hata kuliko unavyofikiria. Langu la kwanza ni kushukuru Maulana kwa kutufikisha wakati huu na kutuunganisha pamoja kama familia. Majina naitwa Clementina Ndolo. Mimi langu ni kumpea Mungu pongezi kwa yote ambayo amenifanyia, ameniwezesha, nimekutana na baba yangu ambaye sikuwa namjua na nilipatana na yeye kupitia kwa Yohana ambao walitutembelea Kenya. Penye malazi kwenye walikuwa nalala, nilikuwa huko, nilikuwa nafanya huko. Ndipo baba akakuja, nikamuona, akaniuliza mimi nimetoka wapi. Kumbe vile Kiswahili husema damu ni zito kuliko maji, hapo ndo tulijuana. Akajua kwetu, nikajua kwao, ambapo ndipo tupo leo. Kwanza nampa shukrani juu ya hiyo. Na pia kumtukaribisha huku, ni mali sijai kanyaga igawa ni baba yangu. Namshukuru sana kwa kutukaribisha huku. Mungu akubariki. Na tumshukuru pia kwa yote ambayo ametufanyia. Lingine ni kumwambia pia asitusahau nyumbani tulikotoka. Wengi husema kuwa si wote upatana wa damu. Na si wote wa damu upatana. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa kutupatanisha na baba yangu ambaye sikuwa namjua, na pia kutupatanisha na Yohana. Mimi nimekuwa nikisikiza nyimbo zake kila mara, na alipotuambia kwa ni ameimba hizo nyimbo tulishtuka sana wenye tulikuwa kwa kazini. Yohana, pongezi sana, Mungu akupe nehema. Asante sana kwa karimu wako. Nimekupenda, nitazidi kukupenda. Tutakutembelea na baba. Ameniambia tutakuja na tutakuja tena na tena. Lingine ningependa kushukuru baba Yohana pia. Asante sana, Mungu akubariki. Naomba nibariki pia. Amen. Mungu akurinda, kukuza katika maisha yako yote katika jina la Yesu. Amen. Asante. Nashukuru. Hai. Kwa majina ni Veronica Viti, ama jina la mtaa Mweni. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kukutana na wenzetu, ndugu zetu wa Tanzania. Si jambo rahisi. Pia namshukuru dada yetu Ruth. Ako na upendo mwingi sana. Ingelikuwa si upendo, angetukaribisha na sisi hatunge ona wageni wetu. Kwa hivyo mimi kama rafiki na kama jirani yake nawashukuru sana Madam Ruth na Robert kwa ukarimu wenu. Karibu sana. Asante sana. Mmetuonyesha upendo mwingi sana mpaka mkatuletea marafiki wa kwenu wa Tanzania. Kwa hivyo nawashukuru sana. Mama Maiko ni rafiki yangu. Nimefurahia sana kuwaona. Karibuni tena na tena. Tumeshukuru kuwaona. Amen. Mungu awabariki. Amen. Sina mengi. Amen.